Jackson. Kwanza hongera kwa deal ambalo umeweza kulipata siku ya leo. Nashukuru sana. Sasa watu watakuwa wana judge sana, wewe ni mtoto wa Kiislamu, umeingia tena kwenye kampuni za kubashiri kana ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Comments kama hiyo unajibu vipi? Jibu kama hilo nafikiria nimejibu kule ndani, sidhani kama ni vyema nikirudia sana na hapa nje. Yeah. Okay, hongera sana kwa safari yako ya Marekani. Nashukuru sana. Nimejibu sana safari yako ya Marekani ilikuwaje kwa zile interviews ambazo umefanya na Belea? Nimeenda kufanya vitu vingi, napata shida sana kwa sababu kwenye kazi kama unajua protocol ni kwamba haturuhusiwi kusema kitu gani mpaka kifike wakati wenyewe, lakini kuna vitu ambavyo nimeenda kufanya vya sanaa na kuna vingine pia baadhi kwa ajili ya Belea, kwa ajili ya kampuni ambayo nafanya nayo kazi. Kwa hiyo ningeomba tu watu wawe na uvumilivu na ikifika muda mwafaka wa kufahamu basi vitafahamika. Okay, speaker, yeah. Mtu ambaye pia ni balozi mwenzangu kwenye kampuni ya Belea. Kama nilivyosema mwanzo, I cannot disclose, yani I cannot, kama watu wawe tu patient. Yeah, that's all I can say. Nafikiria alisema anakuja bado kidogo, yani soko mwaka huu, lakini yeah, so na mimi kama kawaida ningependa tu jambo likifika basi mtaliona. Yes. Mimi wasichana wengi wanatamani kufikia mafanikio ambayo kufikia Hamisa Mobetto. Tumeona pia umetanua wigo nchi za nje na kama siri ya mafanikio ya Hamisa Mobetto. Sidhani kama kuna siri, lakini ni kwamba kila mtu anakuwa na ndoto zake na kila mtu anakuwa kuna kitu ambacho anakitaka katika maisha. And so wewe ndo naamini kwamba wewe mwenyewe binafsi ndo unajua unataka nini katika maisha. Wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hata kama nikikwambia kwamba mimi nataka kuwa kitu fulani, probably ndani ya miezi 6 nitakuwa nataka kitu kingine zaidi. Tunavozidi kukua ndivyo tunavozidi kutaka, tunazidi kujielewa na ndivyo tunavotaka vitu zaidi. Kwa hiyo hakuna siri. Naweza nikasema hivyo ni Mwenyezi Mungu tu, naamini kwamba kama ulipangiwa ufike sehemu fulani ya maisha ama kama ulitakiwa uishi Dar es Salaam, hata kama umezaliwa kule kwetu Tabora, basi kutakutokea tu namna ambapo Mwenyezi Mungu atakufikisha Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi naamini kwamba uenda ndo ilikuwa path yangu ya maisha ambayo nimeandaliwa nipite nifike. Sawa. Moja baada ya jamii tunaona sasa hivi zaidi inabidi uongezeke hasa kwa mastaa kama wewe. Kwa upande wako ikoje sasa hivi? Umakini how sorry? Unatumia mitandao ya kijamii. Una handle mwenyewe ama account yako iko chini ya usimamizi wa management? Both my management when I handle na mimi pia. Sawa, Hamisa. Wewe ni mwanamitindo? Yes. Yes. Lakini pia ni mfanya biashara, mjasiriamali. Tunataka kujua labda lengo gani ambao Hamisa anataka kukomalia zaidi kwenye sanaa, wanamitindo, ujasiriamali. Mimi ni mfanya biashara wa mitindo. Naweza nikasema kwa hiyo biashara yangu mimi ni mitindo ambayo pia inaingia katika sanaa, ambapo kwenye sanaa pia ni mwanamuziki. Mimi naamini kama nilivyokuambia mwanzo, leo unaweza ukataka hiki, kesho ukataka kingine, lakini for as long as unaweza, yani kama Ronaldo tu. Okay, wewe ni mfanya biashara na yeah. Karibuni tuliona ulifungua duka la nguo pale Mwananyamala. Yes. Lakini tuliona hivi karibuni ile duka limefungwa, yeah. Halipo tena, kuna biashara nyingine inaendelea. Yeah. Kuna kitu gani kinaendelea? Duka langu limehamishwa sehemu nyingine na naamini likiwa likishakamilika, na ni kwa sababu tu za kibiashara zangu binafsi, siwezi pia nikazitoa hapa, lakini likikamilika basi ndugu zangu waandishi habari na uhakika kwamba Hamisa amefilisika, duka limefungwa, zimetoka hapo. Mimi kwanza sijawahi kuwa tajiri. Mimi ndo napambana. Ndio maana leo nafanya hivi. Kesho hata ukinikuta nauza nyanya, nauza chochote, ujue ninapambana katika maisha. Yes, nimefunga. 10. Amesema hivyo. Sidhani kama ni sawa mimi kusema hapa kwa sababu ni mtu ambaye nafahamiana naye, kwa hiyo labda nitatafuta mimi muda wangu mwenyewe nitaongea naye. I think that's all I can say. Naweza tu nikajibu vitu ambavyo vinanihusu mimi. Thank you guys so much. Nafurahi, najua kwamba choices zilikuwa nyingi lakini Mwenyezi Mungu akanipangia mimi. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa kampuni yangu mpya, kwa mabosi wangu na wawakilishi wote pamoja pia na management yangu. Mnaupiga mwingi jamani. Nilikuwa kama mwanamke na nikiwa kama balozi mpya wa Playmaster niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha, naweza nikasema kuhamasisha wanawake wenzangu kwenye michezo yetu hii hapa ya kubahatisha na kuwa kama satellite ama macho yao nikiwa katika kampuni yetu na kuhakikisha kwamba wanawake nao wanashinda, sio kwamba kila siku ni mwanaume tu na kila siku ni wanaume ndio wanakuwa wako sana katika hii michezo, lakini simaanishi kwamba ndugu zetu wanaume kwamba tumewatenga, hapana. Nakaribisha kabisa kuendelea kujumuika na sisi na kuendelea kucheza michezo yetu hii na in hoping kwamba wote tutashinda. And also kuna zawadi nyingi sana, na leo tunatambulisha kwenu kampeni yetu mpya ya Shinda na Mobetto. Na kampeni hii inatoa kipaumbele kwa wanawake kwa sababu sio kama wanawake wote wana idea na kuhusu michezo hii ya kubahatisha, lakini nikiwa kama mwakilishi wa Playmaster niko hapa na nataka kuambia wanawake wenzangu kwamba I got you. Yeah. Lakini cha kushangaza kama mwaka jana katika pikipiki tulizotoa karibia robo ya pikipiki washindi walikuwa wanawake. Unafika mahali kukuta mwanamke, tena nesi, mwanamke mfamasia, mwanamke mamantilie. Unadhani labda amemshikia mtu. Anakuambia hapana, ni mimi nacheza, akaunti yangu hii, nilicheza mchezo huu, beti yangu ni hii, nimeshinda hivi. Unaona kabisa anajua. Kwa hiyo tukakaa tukashauriana tukasema betting au casino sio mchezo haramu kama watu wanavyodhani, sio mchezo wa wanaume tu, sio mchezo wa wavulana tu, kumbe ni mchezo wa kila mtu, ni mchezo wa starehe, ni mchezo wa kuburudisha ambao kila anayecheza anajiweka kwenye chances za kushinda, whether ni zawadi tunazoziweka, whether ni pesa. Na wengine inamtolea stress pia sababu kila unapokaa badala ya kuangalia tu message na nini unajichezea zako pale unapata lolote. Ilikuwa ni mjadala mkubwa sana, nani awe balozi wetu kutuwakilisha kwenye grupu hilo la kina mama. Kila mtu anakuja na majina yake, halikuwa jambo la mara moja. Kikwetu sisi ofisini ilikuwa ni jambo la miezi mingi sana. Kila mtu anasema sababu zake kwa nini amemtaja huyu, kwa nini anataka huyu awepo. Lakini baadaye kaonekana kura nyingi ziliangukia kwa wanafamilia wetu mpya ambao leo yuko mbele yetu ataongea na nyinyi, na sababu zipo na nyinyi wenyewe mnazijua kwa nini amekuwa ndo huyu. Baadaye pia tukaendelea kuzungumza, haikuwa mazungumzo madogo wala haikuwa kirahisi kwa yeye kukubali kwa wanafamilia wetu. Lakini nashukuru, na leo nataka nimshukuru mbele ya vyombo vya habari kwamba tunafurahi umekuwa wa kwetu, maana kuna ushindani ni mkubwa sana na nyinyi mnajua kila mtu ana njia zake, kila mtu ana nguvu yake. Lakini mimi nafurahi leo nikipita najua nikiona picha ya mwanafamilia wetu huyu mpya na mimi nitakuwa najivunia niko kwenye familia moja na yeye. Sio kwa Tanzania tu, hata nje ya nchi. Sitaki kuongelea kampuni yetu nje ya nchi, lakini ipo kwa Afrika hapa, ipo nchi nyingi tu. Baadaye pia atatusaidia kutubeba kwenye hilo. Kwa kutumia kazi zake, kwa kutumia nafasi alionayo, naamini ana watu wengi wanamfuata kwenye vyombo vya jamii kama Instagram na mengine yote, YouTube na vitu vingine. Atatuhakikishia tu kwa walimbwende wasichana, mradi tu wamefikisha miaka 18, kwamba hii sio ya wanaume tu, hii sio ya wavulana tu, na hii sio ya matajiri tu. Unaweza ukawa na kiasi kidogo na ukashinda gari kama sasa hivi. Anacheza casino, michezo iko mingi, mtu anacheza shilingi 8,000, 10,000 laki, anashinda ST.